Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi cha leo. Hii ni wiki ya elimu, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Siku ya leo tunaendelea na mfululizo wa kuangalia njia za kupanga uzazi. Njia za kupanga uzazi. Na leo tunakwenda kuangalia sindano zenye kichocheo kimoja ambacho huwa ni progestini. Sindano hizi huwa ni zile sindano ambazo mtu anachomwa kila baada ya miezi mitatu. Unachomwa sindano kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo inakuwa mara nyingi wanaziita sindano za miezi mitatu au sindano zenye kichocheo kimoja. Leo tutaangalia sindano hizi ni nini, ufanisi wake ni kiasi gani, athari zake, faida na hasara. Tutaangalia nani anaweza na nani hawezi kuzitumia sindano hizi, ni wakati gani uanze kudungwa sindano hizi, namna sindano hizi zinavyochomwa, lakini tutaangalia pia ufanye nini unapochelewa kwenda kuchoma sindano na kwa nini baadhi ya wanawake wanapenda sindano na imani potofu zilizopo kuhusu sindano hizi. Kwa hiyo karibu uwe nami toka mwanzo mpaka mwisho tukajifunze pamoja, tujue sindano hizi zinafanyaje kazi na nini. Kwa hiyo karibu uwe nami mpaka mwisho. Tutakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko. So, sindano zenye kichocheo kimoja ambazo zinakuwa unachoma kila baada ya miezi mitatu ni sindano za kuzuia mimba zenye kichocheo kimoja tu ambacho huwa ni progestini. Hazina estrogen. Kwa hiyo kwa sababu huwa kuna dawa ambazo zina estrogen na kwa hiyo hizi hazina estrogen, zina progestini peke yake na zinaweza kutumika wakati wa kunyonyesha. Kwa hiyo hizi zinaweza kutumika hata kama unanyonyesha. Inatolewa kwa kudunga sindano kwenye misuli na kisha kichocheo hiko kinakuwa kinatolewa pole pole na kuingia kwenye mfumo wa damu. Kwa kimsingi huwa zinafanya kazi ya kuzuia mayai yasiruhusiwe kutoka kwenye ovari. Yaani yanazuia mayai yasitoke kwenye ovari. Kama yasipotoka basi hayawezi kukutana na mbegu, kwa hiyo hauwezi kupata ujauzito. Ndivyo inavyofanya kazi yake. Sasa zina ufanisi kiasi gani? Ufanisi unategemea utakapochoma sindano mara kwa mara. Kama ukichelewa, ufanisi unaweza kupungua. Hatari ya kupata mimba ni kubwa kama utaacha kuchomwa sindano. Kwa kawaida, kunatokea mimba 3 kwa wanawake 100 wanaotumia sindano zenye kichocheo kwa mwaka mzima. Hii inamaanisha kwamba huwa kuna wanawake 97 kati ya 100 ambao hawapati mimba wanapokuwa wanatumia sindano hizi. Kwa hiyo ufanisi wake ni mzuri kabisa. Na ukiacha kutumia sindano hii ili upate ujauzito, kwa wastani unachelewa kupata ujauzito kwa angalau miezi 4 kuliko njia zingine. Njia nyingine unaweza ukaacha leo ukapata ujauzito kesho yake kama njia za vidonge, lakini hii unaweza ukachelewa mpaka miezi 4. Kwa hiyo unaweza ukachelewa, ndio ufanisi wake huo. So tuangalie athari zake za sindano hizi. Kwa miezi kadhaa ya mwanzo ukianza kutumia dawa hizi au sindano hii, utapata hedhi isiyotabirika inayoendelea kwa muda mrefu. Unaweza kuipata mara kwa mara, wakati mwingine ikawa inachelewa au ukakosa hedhi kabisa. Katika mwaka wa kwanza unaweza kukosa hedhi kabisa au ukapata hedhi ya vitone sana vidogo. Kwa hiyo ni moja hapa madhara. Jambo jingine ni kuongezeka uzito. Angalau kilo 1 mpaka 2 hivi kwa mwaka, uzito wako unaweza kuongezeka. Watu wengine wanapata maumivu ya kichwa, kizunguzungu, kupungua kwa hamu ya kufanya ngono, lakini pia tumbo unahisi kama limejaa na kukosa raha wakati mwingine. Sasa inabidi ujue kwamba hizi dalili sio ugonjwa na zitapungua na kuisha baada ya muda. Sasa wakati mwingine unaweza kuhitaji msaada kidogo. Kwa mfano ukiwa na hedhi isiyotabirika sana, unaweza kutumia dawa hizi ibuprofen na mefenamic acid. Hizi ni dawa ambazo zinasaidia katika siku hizo, na daktari ukienda kwake atakuandikia dawa hizi. Kama uzito wako unaongezeka, hebu jaribu kuangalia mlo wako na urekebishe kuwa katika kufuata ule mlo sahihi, na utajikuta kwamba uzito huu unapungua. Baadhi ya wanawake wanaotumia sindano zenye kichocheo kimoja hupata hedhi mara nyingi, kama mara 2 hivi zaidi ya kawaida, au inachukua muda mrefu zaidi ya wiki kama siku 8 hivi. Unakuta hedhi na kwenda muda mrefu, haina madhara na ni kawaida na hupungua na kukoma baada ya miezi michache. Iwapo hedhi hii itaendelea kuzidi kwa kiasi cha kutishia, kiasi kwamba unaona kwamba inakusumbua sana, nenda kwa daktari atakusaidia. Sasa faida za kiafya za dawa hizi, kwa sababu zipo faida. Faida ya kwanza ni kwamba inakukinga kupata mimba, lakini pia saratani ya kizazi na uvimbe kwenye kizazi unakuwa ndio faida yake, inakukinga na hayo mambo. Hakuna hasara yoyote kwa dawa hizi ukitumia. Sasa ni nani anaweza kutumia sindano hizi zenye kichocheo kimoja? Ni nani ambaye anaweza kutumia sindano hizi za miezi mitatu? Karibu wanawake wote wanaweza kutumia sindano hizi zenye kichocheo kimoja kwa usalama na inapopaswa, ili mradi tu asiwe na ujauzito. Kwa hiyo kuna kuwepo na uhakika kwamba hana ujauzito na ndio anapata dawa hizi. Sasa kuna wengine ambao hawapaswi kutumia dawa hizi. Inamaanisha sindano hii. Kama una matatizo haya na kwenda kuzungumza hapa, haupaswi kutumia sindano hizi. Cha kwanza, kama unanyonyesha mtoto aliye chini ya wiki 6.
Kama unaonyesha mtoto aliye chini ya wiki 6, usitumie dawa hizi. Subiri kwanza mpaka wiki 6 zipite, then ndio uendelee kuzitumia. Kama una ugonjwa wa ini, kama una shinikizo la juu la damu ambalo limezidi kama 160 kwa 100, kama shinikizo la damu limezidi sana 160 kwa 100, nenda katafute, utashauriwa kutumia dawa nyingine au idhibiti kwanza shinikizo hilo, then uache kutumia dawa hizi. Kama unatumia una ugonjwa wa kisukari kwa zaidi ya miaka 20, ni vizuri usitumie dawa sindano hizi pia. Zaidi ya miaka 20 maana utakuwa umeanza kupata yale matatizo mengine yanayohusiana na kisukari, mishipa yako imeanza kukakamaa, lakini pia matatizo mengine, vidonda. Ni vizuri usitumie dawa hizi, utafute njia nyingine. Kama umepata kiharusi au una matatizo ya kuganda damu kwenye miguu, mapafu, au kama una mshtuko wa moyo na ugonjwa wote mkubwa wa moyo, ni vizuri usitumie dawa hizi. Kama umewahi kupata saratani ya matiti au una saratani ya matiti, pia haupaswi kutumia dawa hizi. So, ni wakati gani hasa wa kuanza kudungwa sindano zenye kichocheo kimoja? Mwanamke anaweza kudungwa au kuchomwa sindano wakati wowote atakapoamua, kama kuna uhakika kwamba hana ujauzito. Kama utachomwa sindano ndani ya siku 7 baada ya hedhi kuanza, basi hautahitaji njia nyingine ya kujikinga mimba katika siku hizo. Ina maana kama umeenda kuchomwa sindano ndani ya siku 7 baada ya hedhi yako kuanza, haina shida, utaendelea, utakuwa umepata kinga moja kwa moja. Lakini kama umechomwa sindano siku 7 baada ya hedhi kuanza, tunakushauri utumie njia nyingine ya kuzuia mimba kwa siku 7 zinazofuata, kwa sababu unaweza kupata ujauzito, kinga yako inakuwa haijaanza. Kama umepata hedhi, kama hedhi siku 7 zimepita ndio ukaanza, basi tumia njia nyingine kwa kipindi hicho. Kwa habari ya kuchomwa sindano, ukitaka kuchomwa sindano, ukienda kwa daktari anataka kuchomwa sindano, itabidi usome sindano kila baada ya miezi 3. Mhudumu utamkuta atanawa mikono na maji na sabuni, ataandaa chupa chake cha dawa, atajaza bomba lake la sindano kwa dozi sahihi ya dawa. Baada ya hapo atachoma sindano ndani ya msuli, aidha unaweza kuwa msuli wa nyonga, mkono au kwenye matako. Sasa popote pale utakapochagua wewe, atakuchoma hapo. Sasa ni vizuri usichue sehemu ambayo palipochomwa, kwa sababu kuna watu wakichomwa anaanza kuchua hivi. Ni vizuri usifanye hivyo. Kwa hiyo paache tu hivyo. Sasa nini cha kufanya unapochelewa kuchoma sindano? Kwa sababu kuna wakati mwingine utachelewa kuchoma sindano, linakwenda haraka. Kwa hiyo kama umechelewa kwa muda usiozidi wiki 2, yani umechoma sindano alafu muda wake wa kuchoma miezi 3 imeisha, umechelewa muda usiozidi wiki 2, unaweza kupata sindano inayofuata. Hakuna haja ya kuendelea kutumia kinga, kwa sababu kinga yako inakuwa bado ipo. Lakini kama umechelewa kuchomwa sindano zaidi ya wiki 2, unaweza kupata sindano inayofuata kama tuna uhakika kwamba hauna ujauzito. Kwa sababu katika kipindi hicho ulichochelewa kuna uwezekano ukawa umepata ujauzito. Kwa hiyo mfano tunaweza kukuuliza kama hujafanya ngono katika hizo wiki 2, kama ulitumia kinga au umemeza vidonge vya dharura kipindi hicho wakati unashiriki tendo la ndoa, au kama unanyonyesha wakati wote tangu ujifungue chini ya miezi 6, au kama utahitaji kutumia kinga kwa siku 7. Kwa hiyo kama ukigundua kwamba baada ya wiki 2 hizi tunahakika kabisa kwamba hauna ujauzito, tunakuchoma sindano, lakini pia tunakushauri tumie kinga kwa siku 7 za mwanzo ili usije kupata ujauzito. Lakini kama umechelewa muda usiozidi wiki 2, hakuna shida, tunakuchoma sindano unaendelea. Kama umezidi wiki 2, tunakuambia utumie kinga. Kama umechelewa zaidi ya wiki 2 na hautimizi hivi vigezo ambavyo vinasema hapa, hatua za ziada zitafanyika ili kuchukuliwa ili uhakikishe kuwa kutosha kabisa kwamba hauna ujauzito. Hatua hizi zitasaidia sana, kwa sababu wanawake wengi ambao wamekuwa wakitumia sindano zenye hichi kichocheo kimoja hawatakuwa wamepata hedhi kwa miezi mingi. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kujua kwamba ana ujauzito. Hivyo kumwomba arudi wakati mwingine inaweza kuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo tunajihakikishia, tunakupima, tuhakikishe kwamba hauna ujauzito, ndio tunakuchoma sindano. Ni muhimu kujadiliana na mtaalamu wa afya kwa nini umechelewa kuenda kwenye hiyo sindano iliyofuata. Kwa hiyo jadiliana naye ili uweze kufahamu. Kama kurudi mapema ni tatizo sana, unajadili naye njia nyingine ya kutumia wakati utakapokuwa umechelewa ili usije ukapata ujauzito. Sasa naomba tuweke mambo kadhaa vizuri, kwa sababu kuna imani potofu nyingi sana hapo mtaani. Imani potofu zipo nyingi, zinaweza kuzuia hedhi, dawa hizi ndio. Lakini hii haina madhara yoyote, kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba mtu akikosa hedhi kwa muda mrefu basi inakuwa damu inajikusanya humo ndani, lakini huo sio kweli. Damu unaweza kuikosa tu kwa sababu kama vile kipindi ukiwa na ujauzito. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, na hizi hazivurugi mimba ambayo iliyopo. Kama umeshapata ujauzito haiwezi kuiharibu, hazimfanyi mwanamke kuwa mgumba pia. Sasa tujikumbushe mambo muhimu wakati tunapokwenda kukamilisha. Mambo muhimu. Kwanza, mabadiliko ya hedhi ni ya kawaida, lakini hayana madhara yote. Kwa kawaida yanatokea
kupata hedhi zisizotabirika vizuri, unaweza kwa miezi kadhaa ya mwanzo na baadaye damu hiyo inarudi kuwa vizuri au hazitoki kabisa kwa watu wengine. Sasa jambo jingine, rudi kwa ajili ya sindano mara kwa mara. Kurudi kila baada ya miezi mitatu, hizi ni wiki 13 kwa ajili ya sindano, kwa sababu DMP nyingi ambazo tunazitumia sana ni miezi mitatu. Kwa hiyo rudi upate sindano yako kila baada ya miezi mitatu. Sindano inaweza kudungwa wiki 2 kabla au baada ya muda kufika. Kwa hiyo unaweza kama umeona kwamba unatakiwa, unaweza kawahi wiki 2 ukaenda kuchomwa au kachelewa wiki 2, lakini usizidi wiki 2. Ukizidi wiki 2 hapo tutakuwa umechelewa. Kwa hiyo inabidi tukupatie njia tena nyingine ya kujikinga. Lakini pia kuongezeka uzito ghafla ni jambo la kawaida. Baada ya hapo utarudi vizuri tu. Kawaida kuchelewesha kushika mimba. Kwa hiyo ukiacha kuitumia dawa hii, kwa mfano umechomwa sindano kwa miaka mingi, ukiacha kutumia sindano hizi, utegemea kwamba unaweza kuchelewa angalau miezi 4 kupata ujauzito. Kwa hiyo sio jambo la ajabu sana. Kwa hiyo unajua kama unatumia sindano hizi, lakini ukitaka kupata ujauzito unaacha kutumia hizo sindano, unakuwa na subira kidogo. Kuna watu wengine wanachelewa mpaka miezi 4 ndipo wanapata ujauzito. Kwa hiyo sio jambo la ajabu sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Tulikuwa tunaongelea sindano zenye kichocheo kimoja ambazo zinatumika kwa kila baada ya miezi mitatu. Sindano hizi ni nzuri kwa sababu mwanamama hahitaji kuzikumbuka kila siku. Akishaitumia hakuna kitu kingine anachohitajika kufanya mpaka siku atakapohitaji kuchoma sindano. Kwa hiyo kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu njia hii, tembelea tovuti yetu ya www.wikelim.com. Utapata maneno mengi sana ambayo yako pale kwa njia hii. Lakini pia njia nyingine za uzazi wa mpango utapata maneno yake pale. Kwa hiyo tembelea tovuti yetu, utakuta maswali yako yatajibiwa yote upande ule. Nitaweka pia na link hapa uweze kuipata. Asante sana, ulikuwa nami Dr. Emmanuel Mniko. Mpaka wakati mwingine.